Kiyuni kiyuna atukia kukia mbumize kwa mweshimiwa na kunene kukia kai. Baitu, suwabu unena ba, ni support murugura kubasili. Na ni support kwa kenukumwa. Kubasila kumevidani ugo, zetu wede dotuwe na ge, na kamuzisi ya, na ngona no utonye. Nuru kebela geki yanda mundu one, mundu ena energy. Number two, resources numbakawe ya nazio. Na number three, nuruwe numbakawe ya muru karejias. Niki ino kwa ze muru karejias, mundu ume akwede otuma nukumu ale kudhiwa luka mbelewa mbola mbola. Kana kati umba itu? Kubasila no tuwa itisi endo isu? Baitu na nombole wa kitu kima? Mwingi wa siye itu? Mwingi wa siye itu? Baitu tuwa siyo kondenge, mundu kwa chao zinguna wanguzi ya kibila. Tusiyo getina wanu mutoona. Nuru kitu mikimwenye, talichi ya mani wakena mwenye, wailo ni kukati empower youth. Na kuempower youth, kila wale ni umeka, kwa tani wanambona mbona tano, uzi baka nguzeni, kana baka skulula iba, umanenge project. Na umanenge project, nuru mwwe adhu kumima ukuwa kila angadi, pe mabundi, uzi kwa kilo, uzi ukea kilo hii. Provide ni mabisi ya na materials, na enyu, maza hiki angadi, taba hiki buo, mabundi dhu kumai, na we, kilo, fund manager wa ali hakunenge, kilo wa mane, na kila kengi unenge mabisi, mabisi mehe inu wame, lakini kama kuli ya bezi kila, ya no project imwe, ni CNN, nungu ukili mwako, alwala unenga ya project, ni atumima tumila da itu, na ala angita angaranga, na ala angita angole, yue mba itu, mwende ya kukilu ya kana mwende ya odeswe, nende kukuli ya kinu kimwe, tournament ile nagibo, mwono kitu wakato mpino unane wengili kia nagimwa viviti, Mwuzi yungu, anayena atumewezi yake. Kawanzanzi, ila mwanyi wala mwanyi mwanyi mpe na ziyana. Na ziyene. Kawanzanzi yu mwanyi. Kili kia nakuna mwanyi. Kwa hitu toto. Pesa isu. Pesa isu. Kwa diyane hii. Kwa diyane hii. Kwa hitu pesa. Pesa isu. Pesa isu kele asio ngele nisu. Isu ziyanewe katopi. Na isu ziyanewe kuhusi yungu. Na hizi aliuza wanaomea sionze sitoto ya karibu ngili manara tuna mbeza ukele mbeza hizi wana wala kunaenda basari iku notiwe na wana huwa anewe wanewe kila kana ngili tatu nroni wana kunaenda lukua kula anewe wana kia nage mwenda miongwe tango kana ukele mbeza hizi wa notiwe ahi kuongana kutu ya tuwe mandike mabizi hili permanent na mabizi hili be permanent mabizi ya suwi maidi andu miongwe tango yumba hitu tuwa hizi na mpe kana kato siyo kere tina nikyo kumukule mba hitu kwa unyenyekeo. Kwa unyenyekevu. Na kwa ukulia we, manza mwenzako, mwambe kwa ukulia ni hao tuende na mbee, kala tuende na etina. Tutambide, ipate ziyase, tuende na mbee, kala tuziyoke na etina. Kia mutumi otu, niki nukwe kwa mbila. Na mbila otu wakudu kila wetae, we mbila, mwambi wa mungu wa tanzatu, na mkwambi wakata mbona mbona, mkwambi wakata mbona mbona, mkwambi wadhiku, ala malauka, kwa mazizi ya kuhuma langa, wende hamu mema iyo. Ingu kenga na kana ingu nukungwa ame. No katia faida wa kenduku, hakuna. So tuendo maza mundu, wina vision. Kumazi lana nda kulewa kendukemu? Wano wajika wala nukambia rula jati mama ambiye. Ndo kwa tene? Kumazila. Atumea wadhi Mwingi. Wadhi Mwingi wae mwana mponda mponda wadhi nazone kendukitu wa polisi. Kuvasila. Na vinya utamuliungi, uronya kwa kanada muliungi, unakilo kendo kule kiwela ni tukatua kuhunga wana ya Mwingi, ayine kutuika, ulono muliungi wale tukwile haidi. Kwa kuvasila, unoda tukivi tukivila kia mbeo lungalungana na omea. Sondu, omea hati mawami uwani. Na hosi izi mawami uwani, nduwa leo mwita mwika lanzina hake omwe mwata wadali. Kuhina korona. Kuna corona, na ndoa wanao wamini zile kulela, oh, baito, nene zeka uno kulunga lunga na ngoko vazila, kila kenge kuvazila, dino lao ili hago kido, hapa tu amujua ni dizi mwalukiya, baadhi ya kitunge, hadi kaida nusu zela, abya kwa jamu munge na alawa, kwa kwa daniam, baadhi wanaongi, nini wakwenda nusemo niu. Femo na mnyanya mmoja tu akilonzo na David tu akona kambi na kizi yasi ya mshimi wangu na noni ba nuruangi tu aiki danga dina kuhirumboko ambaye kiasi ni nda kuhuruma ni ukia akilonzo Simon na kia ati ende tu yaneno ani mundwe tu atuoli na kia atuoli unandema mzia azukumana na kinyanya na atuoli ni wanzi kila kile we unywe tu nani nakuwa kuambia kuya fortas Simon yu baadhi tuende na nenda
kwa nyumba mangitwe. Kwanza uma tie nyondo. Akuma mutumia, auma ni nanza tu wazana tabi kazinuzi ya kwenda. Na zinuzi toka mwiki ya siku. Ni nanza tu wazana tabi kazinuzi ya kwenda. Kutuwa mwenu na naumba ita. Kutuwa mwenu na naumba. Simone ya kwe. Simone ya kwe ni simonoro nyone nari. Simone ya kwa. Bezi luwa mbandi kiti amba ite. Amba ite ndiye saa kwa nyukwe. Na kwa ni yuna tumizo siyena ni akwada kibila. Nili kala peri. Na ntie kulika polisi. Na mutumia ito wa Kongo. Na mutumia onge marehemu ito wa maidia. Good event kura siyake. Tapi mtu tosi ya kukompita same on you. Hakukompita jiza kwa nyu. Baitu tuende na nambe kato siyo kera retina. Ele atumema. Atumema ilo kwa shimo. Atumea ni ma ilo kwa shimo. Na ya kwa mtu nasa kwa zina. Sema thank you. Kuna da kwa leo jambe watu wangu nje disimo menunge yangu. Odwe kanya mu oke. Na kuli omanya kana ngai. Ikwi gonza tu evin bunge kana gachu go. Iwo. To kona akura na ndo yando imu ruma nokuya kuwasia yo dibo. Na kwa dibo manya. Au me amonze menisi yawo da wakyo. Wabo, ukai kwetu kidi atendi me bozi. Ni mu rudi ukia. Kana ngaka kulukulu. Na ndo zetu etse kumia. Mweze tu ze kumia. Na kumanya mweze kumia. Suota la matuko ala tuona neva. Na ndo kanko lemo matuko 10. Baitu nyeraza ne bikabu. Thank you very much. Yeah, yeah. Umuwa imabi umudonua mudu. Oi, mukai umudonua. Ne, dadu kine kuoko. Ne, dadu ambamu kune kwa. Biblia, zi adeka.